Mtazamaji wa Mtani TV, ni Jumapili tulivu ya Novemba 23 na tunavyozungumza hapa ni live and direct tukia uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao leo hii majira ya saa 10 kuna mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo wa kundi D kati ya Simba Sports Club, mnyama mkali, mnyama mituni kutoka mitaa Msimbazi Kariakoo, ambaye anafungua pazia la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D dhidi ya Petro Atletico de Luanda kutokea nchini Angola. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki kutokea pande zote za Tanzania pamoja na mashabiki ambao wapo nje ya nchi. Hivi ninavyozungumza na wewe nipo uwanjani, na kama ambavyo unasikia sauti hizo za vuvuzela, mashabiki tayari wameanza kuingia uwanjani na taratibu wameanza kukaa kwenye siti zao kwa ajili ya kusubiri mtanange huo wa kukata na shoka ambao unatarajia kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba Sports Club wanaianza kampeni hii kampeni hii ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D, mara baada ya kuwa wamefanya vizuri kwenye michezo ile ya preliminary, michezo miwili ile ya kufuzu dhidi ya Gaborone United, ambapo mchezo wa kwanza walishinda kwa goli 1-0, lakini mchezo wa pili ambao ulifanyika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ulimalizika kwa sare ya bila kufungana 0-0. Mchezo wa pili wakaenda Eswatini kucheza na Nsingizini Hotspurs na wakashinda ugenini magoli 3-0, lakini mchezo wa marejano hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa nilipo leo hii, mchezo ukaisha pia kwa sare ya bila kufungana. Leo hii watu wengi wanataka kukiona kikosi cha Simba namna ambavyo kitakuwa, lakini habari njema ni kwamba masaa wote ambao unawafahamu kwenye kikosi cha Simba leo hii wamepata nafasi ya kuanza kwa mujibu wa team sheet ambayo imetufikia hivi punde. Kikosi cha Simba kimetufikia hivi punde, team sheet ile kwenye dawati letu la michezo la Mtani TV kutokea hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kwa haraka golini ni Yakub Mohamed Zuma almaarufu anaanza golini, lakini upande wa kulia ataanza Shomari Kapombe akiwadhibiti mawinga hatari wa Petro Atletico kina Vanelson ambaye ni winga wa kushoto upande wake. Shomari Kapombe ataanza upande wa kulia, lakini upande wa kushoto yupo beki kisiki Anthony Mligo ambaye atakuwa na kazi kubwa sana kumzuia Pedro Aparashio, winga huyu wa kulia wa Petro Atletico. Lakini mabeki wa katikati kwa mujibu wa team sheet ya Simba leo hii, ameanza upande wa kulia ni Rushaine De Rock pamoja na Wilson Nangu, ndo wanaunda ile pacha mabeki wawili wa katikati, na hawa kazi yao kubwa itakuwa ni kumzuia mshambuliaji hatari kutoka Brazil katika kikosi cha Petro Atletico, Thiago Reis. Double pivot nambari 6 nambari 8 kwa upande wa Simba leo hii ameanza Alassane Maodo Kante, kiungo huyu kutokea nchini Senegal, ambaye yeye katikati atacheza na Nabi Kamara, kiungo huyu raia wa Guinea. Kama ambavyo unasikia hapo anapigiwa makofi kwa wingi na mashabiki ambao tayari wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na hawa kazi yao viungo hawa wawili, double pivot hii ya Alassane Kante na Nabi Kamara, kazi yao itakuwa ni kuwadhibiti viungo hatari wa ushambuliaji wa Petro Atletico akiongozwa na huyu Pedro Aparashio pamoja na Jonathan Toro. Mawinga wa kulia na kushoto wa Simba leo hii ambao wameanza ni Elim Panzu, anatokea kushoto kama unorthodox left footer, unorthodox right footer, anatokea kushoto Elim Panzu Kibisala. Huyu atakuwa anapurukushana na fullback wa kulia wa Petro Atletico Antonio Hos, lakini upande wa kulia ameanza Joshua Mutale Budo ambaye yeye atakuwa akipepetana na mabeki wa pembeni wa Petro Atletico. Lakini kwenye number 10 leo hii ameanza Jean Charles Ahoua, MVP huyu wa Ivory Coast msimu wa mwaka juzi na top scorer wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliomalizika akifunga magoli 16, lakini pia ni nominee ama mtu ambaye anagombania
tuzo ya MVP ya ligi kuu msimu uliomalizika katika majina ambayo alitajwa na shirikisho la soka Tanzania katika tuzo zile za TFF ambazo zitafanyika mapema mwezi ujao. Mbele nambari 9 leo hii anasimama mtu ambaye anaongoza mashambulizi, ni Simba mweusi, the Black Lion, Jonathan Soa, ambaye yeye atakuwa akipimana ubavu na mabeki wa kati wa korofi wa Petro Atletico wakina Kinito huko nyuma. Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha Simba ambacho leo hii kitapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo ambao unaanza majira ya saa 10 kamili, masaa machache tu yameosalia kutokea hapo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini taarifa njema pia kwa mashabiki wa Simba ni urejeo wa kiungo mshambuliaji kutoka Kenya Mohamed Badibir, ambaye yupo hapo kwenye listi ya wachezaji ambao watakuwa sehemu ya mchezo wa leo dhidi ya Petro Atletico. Pengine anaweza akapata nafasi ya kuingia kipindi cha pili kama game changer kutokea bench, akichukua nafasi ya mtu katika wale wachezaji ambao wameanza katika mchezo wa leo. Lakini pia kwenye bench namuona yupo Morris Abraham, yupo huyu Chamwa Karabwa namuona hapa, lakini pia yupo Neo Maema kwenye kikosi, yupo pia Selemani Mwalimu, bila kumsahau Stephen Dese Mukwala. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao leo hii wanakwenda kuiwakilisha Simba Sports Club katika mchezo muhimu wa kundi D, mchezo wa kwanza dhidi ya Petro Atletico de Luanda wa Angola, kutokea katika mji wa Luanda. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa ni muda tu ufizi kufika na mtanange uweze kuanza. Mashabiki bado wanaendelea kujitokeza kwa wingi, wanaendelea kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo mageti mpaka sasa hivi yapo wazi na watu kukitazama, idadi ya watu pia waliopo nje ni wengi wakisubiria tu ule muda ili mtanange huu uweze kuanza. Ni nini maoni yako? Nini ambacho unakiona kinaenda kutokea mara baada ya dakika 90 zitakazomalizika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Tuandikie kupitia comment katika channel yetu hii ya Mtaani TV. Lakini pia usisahau kuendelea kulike, endelea kushare na kusubscribe channel yetu hii ya Mtaani TV ili uwe wa kwanza kupata habari moto na za haraka na update zote ambazo zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii Novemba 23 ni Simba Sports Club mnyama mkali dhidi ya Petro de Luanda Atletico kutokea nchini Angola. Mchezo wa kwanza wa kundi D ambao yupo Simba, yupo Petro, yupo Esperance de Tunis, lakini pia yupo Stade Malien ya huko nchini Mali. Mchezo kati ya Esperance na Stade Malien ulimalizika hapo jana kwa sare ya bila kufungana. Endapo leo hii Simba akipata matokeo ushindi, basi anakuwa kileleni kwenye msimamo wa kundi D akiwa na point 3. Mpaka wakati ujao, see you.